Na sasa hivi tumeingia kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Tamrini, ambapo ni kipindi ambacho tunaangazia tu mazungumzo kuhusiana na masuala mbalimbali katika jamii. Na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya uenezaji ama usafishaji wa mazingira, na ama ukipenda uhishaji plastiki kutoka baharini na miji. Mtazamaji, uhishaji ikiwa unajiuliza ni nini, basi ni ile recycling kwa lugha ya kimombo. Na hivyo basi, ili kuandaa mjadala huo, kwenye studio nazungumza naye Joel Otieno, ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka Vigingi Africa Limited. Atueleze tu ni jukumu lipi ambalo wanatekeleza ili kuhakikisha kwamba kama taifa tunasalia kuwa na mazingira safi. Karibu sana Bwana Joel kwenye studio zetu. Pengine ikiwa mtazamaji anajiuliza hii Vigingi Africa kwanza inahusiana na nini? Asanti sana. Vigingi Africa tunafanya kusafisha ama kukusanya taka aina ya plastiki kutoka kwa mitaa zetu na pia kwenye vijiji. Alafu tunazitumia ku recycle ili tutengeneze plastic posts ambapo zinatusaidia kwa ujenzi na pia kwenye kujenga fence zetu kule tunaishi, na pia kwa kilimo pia zinatumika kwa vitu kama crop cropping na pia kuweka signpost barabarani, kwa sababu hizi aziozi, azilwi na mchwa, na pia hata vijana wa mtaani mara mingi hawazivunji kwa sababu hawajui watazipeleka wapi baada ya kuzingoa. Aya. Jinsi wanavyofanya kwa zile signposts zatengenezwa na chuma. Ndio. Naam, tukisalia tu hapo mwanzo, pengine kama Vigingi Africa, ni kipi ambacho kiliwachochea kuanzisha mradi huu? Manake wengi wanapoona plastiki wanaona tu ya kwamba ile ni taka. Lakini kama Vigingi Africa, ni kipi ambacho kiliwachochea kuanzisha huu mradi? Okay. Kwanza mimi kama Joel nimelelewa mtaani kule Babadogo, na tulianza kufanya garbage collection, na mara mingi unapata tukikusanya zile takataka tunazitupa, na hiyo baadaye plastiki inabaki haiozi. Kwa hivyo tumekuwa tukijiuliza ni njia gani tunaweza fanya ili kuweza kumaliza hiyo waste aina ya plastic mtaani. That's why hapo ndipo tulifikiria tukaanza kufanya recycling ya hiyo plastic, ndio tutengeneze vigingi za kutumika kwa kujenga vizuizi. Ndio. Na unapoangalia takwimu, pengine tuanzie tu pale, takwimu zinasemaje ulimwenguni kuhusiana na uchafuzi wa mazingira? Maanake tunapozungumza kuhusiana na plastiki, kuna hii changamoto uchafuzi wa mazingira yenyewe hadi kuelekea kule baharini na athari ambazo zinatokana na hayo. Kwa takwimu za kisayansi zinasema kuwa one plastic, uchafu wa aina wa plastic unachukua zaidi ya miaka 500 ndio ioze. Kwa hivyo madhara yake kwenye baharini ni kubwa sana, na pia imesemekana kuwa kila dakika kuna zaidi ya tani milioni 20 ya plastic ambayo inafika kule majini, na ina tukiendelea hivyo pole tutafika mahali ina hatutakuwa na uhai majini wa aina ya samaki na pia wanyama wengine ambao wanapatikana majini. Kwa hivyo sisi kama Vigingi tunaendeleza kuongea na vikundi vya kina mama na vijana ili tuendelee kukusanya hii plastiki isifike huko, na ombi letu pia ni tukiendelea tuweze kuwa na sehemu za kukusanya plastiki karibu na kila bahari, mto ama zile tuseme tu oceans and lakes zote zile zapatikana hapa kwetu Kenya. Ndio. Tuzungumze tu kuhusiana na takwimu ambazo umetuelezea, manake ni idadi kubwa. Na kama ulivyosema ni kwamba pengine kipande kimoja cha plastiki kinachukua zaidi ya miaka 500 kuoza. Tuzungumze tu kuhusiana na athari ya hayo, manake unapoangalia takwimu ambazo umetueleza kuhusiana na
tani milioni 50 kila mwaka. Kumaanisha ni idadi kubwa, na ukilinganisha niyo miaka 500, inamaanisha ya kwamba athari ambayo imekuwa ikiendelea na kuenezwa katika mazingira yetu inazidi kuwa ya juu zaidi. Naweza peana mfano na hapa kwetu mjini Nairobi. Nakumbuka nikiwa kijana mdogo miaka ya 80, mto kama Nairobi River haikuwa inafurika na kuingia katika manyumba za watu, na pia maji yenyewe ilikuwa safi, na ungeweza kuona hata kama sio samaki ni vitu kama chura zikiishi kwa hiyo mto. Na ukiziangalia hizo mito leo, hauwezi pata hata hizo chura kwa sababu imekuwa na madhara makubwa. Na ukiangalia mara mingi ni ile uchafu wa plastic ndio inajaza vipande vya hizo mito na kuzifanya kuwa wanyama hawezi ishi huko ndani. Na pia hiyo same plastic ina block mitaro na kufanya hata sewer lines zetu ziwe zinafungana, ndiposa inasababisha hata hizo sewer lines kuzipata zina flow into hizo mito zetu. Kwa hivyo with the time, kama hatuwezi tilia maanani mambo ya recycling ya plastic, maisha ya hizo samaki na wanyama wengine wale wanapatikana baharini haitakuwa. Na hii itarudi pia nyuma kudhuru maisha ya wale binadamu wanaotegemea kazi kama uvuvi kwa kuhimidi maisha yao. Ndiyo. Mara kwa mara tunasikia serikali inatoa sheria mbalimbali kuhusiana na matumizi ya plastiki, lakini kabla hata kuingia kwa serikali na yale ambayo inatekeleza, ningependa tuzungumze kuhusiana na Mkenya mwenyewe, mwananchi mwenyewe, ikiwa pengine unaona kwa tathmini yako wameelewa ile athari na uzito wa athari inayotokana na matumizi ya plastiki na kuzitupa vibaya, ikiwa nitatumia hilo neno, katika mito. Umezungumza kuhusiana na mto Nairobi, athari ambazo zimeshuhudiwa. Unahisi ya kwamba elimu ya kutosha imetolewa kwamba Mkenya kweli anaelewa ni kwa nini plastiki hazistahili? Naweza sema kuna changamoto na Wakenya wengi hawajaelewa athari ya plastiki katika mazingira yetu. Kwa sababu hata tukizitumia nyumbani, naweza peana mfano kwa mafuta zetu za kupika. Mara mingi zinapakiwa kwa mikebe ya plastic. Na hii mikebe baada ya kuitumia, jinsi tunavyo itupa sio jinsi inavyofaa. Kwa sababu mara mingi unapata tunaichanganya na taka zingine, zile zinaweza kuwa zina matumizi ingine. Hata hiyo plastiki yenyewe iko na haina tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna plastic tunaita PVC, kuna plastic tunaita PET kama ile ya chupa za maji, kuna ile tunaita LDP na HDP kama ya kibuyu, na ya mafuta kama zile solid fats. Hizo zote kama tungekuwa tunaelewa, tungekuwa tunazitega, tuzitenganisha kule nyumbani, ndiposa zikitoka kwetu, hata ule wa kubeba taka anajua hizi vitu hazifai kuchanganywa. Na hiyo itafanya kazi ya wale wanafanya kazi kama yetu ya kurecycle iwe rahisi, na pia zifike mahali zinavyofaa. Lakini tukizieka zote pamoja, wale wanazibeba kwa zile magari za transporti, mara mingi wanaenda wanazimwaga pamoja kwa zile dump sites, na inakuwa ngumu kuitoa huko tena ndio ifike mahali inafaa kutumika tena. Ndio. Hivyo basi pengine unamueleza mwananchi ama mtazamaji ya kwamba zile plastiki kuna haja ya kuziweka kando kando. Ndio. Lakini unapoweka pale kando, pengine mtazamaji anajiuliza, wale ambao wanazikusanya na kuzibeba wanaelewa kuhusiana na jinsi ambavyo aina fulani ya plastiki inastahili kupelekwa maeneo fulani? Kama taifa, unahisi kuna mifumo bora ya kuwezesha ya kwamba hizo takataka zinapelekwa mahali ambapo zinastahili? Mifumo ziko, lakini azijafikia ule mwananchi wa chini. Kwa sababu naweza kuelezea tena kwa mfano, ukiangalia gari mingi za taka, utapata squeezy hata vijana wenyewe wale wanazibeba wanajaribu kuzitenganisha. Lakini kwa sababu zinatoka nyumbani kama hazijatenganishwa, inakuwa kazi kwao ya kuchukua muda mrefu, kwa hivyo hawawezi tenganisha kabisa.
kwa sababu ukiongea na vijana watakuambia wanajua kila aina ya plastiki na mali inafaa kuenda. Hata sisi wale tunafanya kazi ya recycling ni hao vijana tu tunawategemea, na ukimuelezea umwambie mimi nataka aina hii, hakuna siku atakuletea kama amechanganya. Kwa hivyo vijana wako na akili na wanajua, kwa sababu wengi wameenda shule, na hii ni kama njia moja ya ya kazi ile wanafanya na wanaipenda. So tungeweza kutenganisha kutoka nyumbani, kazi yao ingekuwa rahisi. Ndio. Na vile vile itakuwa ni rahisi kwa zile taka kupelekwa katika maeneo ambayo zinastahili kupelekwa ili kusiwe na ile athari. Turejelee tu kuhusiana na yale ambayo mnatekeleza, manake ni muhimu ikiwa pengine ile plastiki badala ya kuwekwa katika mazingira ambapo italeta tatizo itumike katika kuimarisha pengine kuunda vile vigingi ambavyo mnaunda. Pengine ni kwa nini kwanza mkaamua kuunda vile vigingi kwanza na mkaanzia hapo pengine? Sababu yetu ya kuanzia kwa vigingi, zile mashini tunatumia tulizipata zikiwa tayari ziko hapa kwetu nchini. Ile tulihitaji kufanya ni kutafuta waunzi wale wako around na kuwaelezea ni nini wanaweza fanyia hizi mashini ndio zitusaidie kufanya hii process. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kuanzia hapa, ingawavyo tuna ndoto ya kutengeneza tiles na kutengeneza hata roofing tiles, but hizo mashini zinahitaji capital kubwa ambayo hatungepata kwa wakati wetu wa kuanza. So tuna ndoto kuwa tukiendelea kukua tutaweza kufika mahali tunaweza tengeneza kama flooring tiles na hata roofing tiles. Ndio. Na umesema ya kwamba wale ambao mnawahusisha kwa sana ni vijana ambao wanakusanya zile taka na kuzitumia ama kuzileta ambapo zitatumika kwa njia ambayo inastahili. Tuzungumze tu kuhusiana na elimu kwa umma, manake ni swala ambalo tumezungumzia hapo awali ya kwamba kuna ule ukosefu wa elimu kwa umma kuhusiana na athari ambazo zinashuhudiwa ikiwa plastiki zitatupwa visivyo stahili, na vile vile ikiwa mtu pale nyumbani anaondoa zile taka na kuziweka kwa pamoja. Mnaposhirikiana na wale vijana, mnahisi ya kwamba ule ujumbe unazidi kuwafikia wengi zaidi? Tunahisi kuwa ujumbe inaendelea kuwafikia kwa wingi, kwa sababu vijana wengi wametengeneza vikundi, hawazifanyi kama mtu kivyake. Na hata ukiacha vijana, sahi tumeanza kutembea na kuongea na vikundi vya kina mama, kwa sababu ni hao ndio watumizi nyumbani wa hizi bidhaa za plastiki. Na tunawahimiza kuwa baada ya kuitumia anaweza iweka kando kwa muda na baadaye atuitie tuichukue, na iwe kuwa ni njia pia ya mapato kidogo. Na kuna vikundi kadhaa kama kwa sehemu kama Madhare, Korokocho za kina mama ambao tunaongea nao, na tunaona kuwa wanaona uzuri wa kuhimiza kufuatilia hii maongeo. Kwa hivyo naweza sema kuwa Wakenya kwa jumla wanaendelea kupata elimu na wanafuatilia, na najua kwa muda usio mrefu tutaweza kufikia hata wengine kwa mji mengine, sio Nairobi peke yake. Ndio. Turejee tu kwenye masuala ya baharini kidogo, maanake pale kuna tatizo ya kwamba unapata kuna plastiki nyingi ambazo ziko kule baharini na ya kwamba zinaathiri wale viumbe ambao wako pale majini. Ni vipi ambavyo zile plastiki pengine zinajipata pale? Maanake unakuta katika bahari nyingi kuna wale ambao wanachunga maeneo kama yale. Ni kwamba watu wanapokwenda pale wanaenda na maji, ama pengine kwa uchunguzi mnaona ya kwamba ni kipi ambacho hasa kinachochea zaidi? Okay, mara mingi tunasema kuwa ni elimu kwa wale wanatembelea baharini, wanafaa kuelimishwa kujua kuwa kama ulifika hapo na plastiki, ubebe plastiki yako ukitoka uende uweke mahali panafaa. Naweza kupatia mfano pia, ukienda kama Mama Ngina Beach Mombasa, kuna collection bins zimewekwa, lakini sio kila mtu ambaye ameenda hapo na plastiki yake ama taka yake akimaliza anaiweka kwa hiyo bin ya kucollect ule takataka. So ni elimu inafaa kwa kila mtu. Na ukiacha hao, ile mingi inaenda through mto. Kwa sababu ukiangalia mto kama Athi River, imeanzia hapa, inapitia hapa Athi River karibu na Nairobi, lakini inateremka mpaka ifike Mombasa. Wale wanaenda kuchota maji
kwa hizo mito. Ni nini wanatumia na wanafaa kuelimishwa kuwa ukiwa ukikuja hapa na chombo cha kiplastiki, ukimaliza beba urudi nacho nyumbani uweke mahali inafaa. Kwa sababu wakati kunanyesha kunakuwa na mafuriko na hii plastiki yote tunaitupa kando ya hizi mito tunaipata imefika baharini. Ndio. Ikiwa haya hata badilika, manake kuna ile mikakati ambayo imewekwa kama nyie sekta ya kibinafsi, serikali pia imeweka mikakati ambayo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana nayo hapo baadaye kidogo. Lakini tuzungumze kuhusiana na athari kuu ambayo inatarajiwa ikiwa hali itazidi kuwa ni kama ile. Tayari bahari zimechafuliwa, kuna wito ya kwamba watu wawe waangalifu zaidi ya kwamba wasizidi na ule uchafuzi. Lakini ikiwa haya yataendelea katika siku za usoni, pengine tutarajie nini? Moja ni mabadiliko kwa mazingira yetu. Ukiangalia dunia mzima kama mwaka huu kulikuwa na mambo ya carbonization. Na hii ni kitu tunaweza zuia, si lazima inchi za Ulaya watusaidie kufanya kuzuia madhara kama hiyo. Namba 2 ya pili, wale si, ni mandugu zetu na dada zetu wanategemea hizi bahari na hizi sehemu za maji kuvua samaki na kujiimidi kimaisha kutoka na ile uvuvi. Kwa hivyo tusipoweza kuzuia hapo, siku za usoni kutakuwa na watu kutokuwa na kazi, ukosefu wa kazi, kwa sababu wale wavuvi baharini tutawapeleka wapi? Tutawalisha kwa njia gani? Na madhara itakuwa kubwa kwa sababu wengi utapata kama ni vijana wadogo wataanza kuingia kwa njia zisizofaa ili waweze kujimidi kimaisha. Wengine watakuwa wezi, kama ni wale wasichana wadogo ambao wanatembeza samaki huko mijini, hatuna mali pa kuwapeleka. Kwa hivyo ni jukumu letu wote tuweze kuzuia hii madhara mapema. Ndiyo tuweze wote kushughulikia wenzetu. Naam. Tuzungumze tu kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa, masuala ya sheria. Maanake kama tunavyofahamu ni kwamba serikali imekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba angalau kuna zile sheria ambazo zimeundwa, utekelezaji wake upo. Lakini unahisi ya kwamba kuna pengo ambalo bado limesalia. Kama sekta ya kibinafsi mmechukua lile jukumu ya kwamba mnatumia hiyo mbinu ya recycling kusaidia kwa njia moja au nyingine. Lakini unahisi kuna pengo ambalo linastahili kuzibwa sasa hivi? Kuna pengo kubwa kwa sababu watu bado wanatumia ile plastiki ambayo imekataliwa. Na ukiangalia ni sisi wenyewe wananchi tunafaa kuchukua jukumu liwe letu, kwa sababu mimi nikienda kununua mboga niwekewe kwa plastiki na najua hii haifai na naikubali. So hata kama serikali itaweka sheria, ni nani, ni sisi tunafaa kuhakikisha kuwa hii mambo inafuatiliwa ndio tuweze kuona nchi yetu ikiwa inaelekea kwa njia inavyofaa. Ya pili, kuna ofisi za kule chini kwa vijiji kama ofisi za chief za mlango. Kuna wakati hata serikali ilikuwa inasema tujaribu tuwe na nyumba 10 mahali tunamoishi. Wale wanahusika kwa hizi vikundi kama ofisi ya chief, ya assistant chief na hata pale kwa nyumba 10 na wale milango kule vijijini, wanafaa kupewa elimu ndio waweze kuwa macho ya serikali kwa njia ambayo inaweza fikia kila mtu. Kwa sababu serikali hata ikisema na polisi peke yake hawawezi hakikisha hii mambo inafanywa jinsi inavyofaa. Ni lazima tuchukue sheria sisi wenyewe, tuweze kuifuatilia, na hata sisi private investors tuweze kuongea na wale tuko karibu nao ndio tuweze kuona sheria ikitimizwa kwa njia inavyofaa.
Mm-hmm. Manake sheria itakuwa na umuhimu ikiwa iko pale lakini haitekelezwi. Serikali ina lile jukumu, lakini tuzungumze kuhusiana na hizi plastiki ambazo hasa ile mifuko. Mm-hmm. Umezungumza kuhusiana na unakwenda pale pengine sokoni, unaona yule muuzaji ameingia mahali kidogo hivi ametoka na mfuko wa plastiki. Ilhali kuna ile mifuko ambayo ililetwa baada ile mifuko ya awali kuondolewa, mifuko ambayo inasemekana ya kwamba angalau iko nzuri kidogo. Mm. Lakini bado inapatikana maduka ya kijumla, utapata mifuko sawa inatumika, lakini katika masoko bado ipo. Unahisi ya kwamba inajipataje katika soko la Kenya? Inapatikana kwa sababu bado kuna mianya, na ndiposa nimesema hapo awali kuwa ni sisi wananchi wa kawaida tunafaa kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa. Kwa sababu mimi nikiwekea mboga kwa ile mfuko wa plastiki nienda nao nyumbani, mwenzangu akiniona anafaa kuniambia, "Lo Joel, hapa unakosea." Na tusipoweza kufanya hivyo, hiyo mianya tuwezi ifunga. Kwa sababu mara mingi tunasema kila mtu anataka aishi, na labda hiyo ndio njia anajua ya kujikimu. Lakini tukiweza kumuelezea aweze kufikiria kwa njia nyingine, atapata njia nyingine. Lakini tukimkubalisha, tutaendelea kujenga ile haifai kufanyika. Ndio. Na pengine soko la recycling humu nchini, unaona ya kwamba katika siku za usoni, pengine katika kipindi cha miaka miwili ijayo ama miaka mitano, unahisi ya kwamba kama taifa tutakuwa tumefikia wapi? Nasema kuwa tutakuwa tumepiga hatua kubwa, kwa sababu kama kuna policy rais wetu alisign hivi majuzi ya kuwa tuweze kuimplement kitu inaitwa circular economy, ambapo hata ule mtengenezaji wa plastic afuatilie ajue product yake inakuwa disposed kwa njia gani. Na hizo ni vitu zikifuatiliwa tunaona zitaweza kusaidia hata ule kijana ambaye anakusanya takataka aweze kupata malipo bora, na aweze kuona serikali inampatia support kwa kile anafanya. Na ukiangalia kwa muda, hiyo itafanya wahusika wote, ule mtengenezaji, ule mtumizi na ule ambaye anakusanya, wote waweze kuona faida ya serikali na pia kupata kuweza kuishi maisha mzuri. Kwa hivyo baada ya miaka miwili, kwa sababu najua wengi hawajaijua na hawajaielewa, kutakuwa na mazingira mzuri na pia hata matunda ya ile tunafanya tutakuwa tunaona. Ndio. Kabla ya kutamatisha, ningependa kidogo tuzungumze kuhusiana na uhifadhi wa miti na hata mazingira. Manake miti ni muhimu sana kwa taifa hili na ulimwenguni kote. Na vigingi ambavyo mnatengeneza kwa kutumia plastiki, ina maanisha ya kwamba basi miti imepata afueni. Manake hakuna ule ukataji ambao unaendelea. Tuzungumze tu kuhusiana na umuhimu wa ile recycling katika kuokoa mazingira yetu, hasa miti. Umuhimu kubwa ni kwamba kwa saa hii hata wale wanatumia miti kwa nyumbani kwa ujenzi, tunawapatia vigingi vya plastiki ambavyo ni more durable kuliko miti. Kwa hivyo hakuna haja ya kuharibu mazingira yako ukisema unataka kujenga ama unataka kutumia hiyo miti kwa kuzuia wanyama, kujenga zizi ama nini. Kwa sababu hii plastiki, vigingi vya plastiki ambavyo tunatengeneza, zinaishi kwa muda mrefu na pia ukiangalia ni safi. Kwa hivyo hata ile njia ya kiafya ya hygiene ya mali unazitumia ni mzuri kuliko miti. Ndio. Hivyo basi kwa wakati ule ule tunazidi kuokoa mazingira yetu. Ningependa tu tuzungumze kuhusiana na kauli yako ya mwisho kuhusiana na huu mjadala. Manake umezungumza kuhusiana na katika siku za usoni kile ambacho tunatarajia kama taifa kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira. Sasa hivi tuzungumze tu na mwananchi, na hasa hili swala la kuelewa umuhimu na athari ambazo zinatokana na matumizi ya plastiki na njia ambazo wanastahili kujifunza, hasa kuhakikisha kwamba wakati ambapo unatoa zile taka si kuziweka tu pamoja, ila kuna ule umuhimu wa kuhakikisha kwamba umezitenga kulingana na athari yake na pengine mahali ambapo zinastahili kutupwa. Ningependa kuambia Wakenya wote kuwa
tuweze kufuata sheria kwa sababu sheria ziko, na tuhakikishe kuwa wakati tunatumia plastiki tunazitenganisha kwa njia inavyofaa, na pia badala ya kukata miti yako ama kuharibu mazingira yako, tuweze kukubali kuwa vigingi vya plastiki zinapatikana na zinatupatia matumizi bora kuliko kukata miti. Wakati unakata miti, wakati unatumia unatupa plastiki yako vibaya, unadhuru wanyama kule majini, baharini, na wakati unakata miti pia unaharibu mazingira yako, hata hewa yako haiwi safi. Ile kiwango cha mvua ambayo utapata baadaye siku za usoni pia inapungua. Kwa hivyo tukubali kuwa kuna suluhisho, vigingi ziko, na tutube plastik zetu vizuri na tutumie vigingi za plastik. Mm-hmm. Ndio. Naam, shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Joel Otieno Alogo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Vigingi Africa Limited. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na athari za matumizi ya plastiki humu nchini, hasa kwa mazingira, na bila shaka tu tumejifunza mengi kuhusiana na jinsi ambavyo wewe mtazamaji na wewe kama mwananchi unaweza kutekeleza jukumu lako kuhakikisha kwamba hata wakati ambapo unatumia zile plastiki ambazo bado zinatumika kwa sasa, itakuwa ni bora wakati ambapo unazitupa uhakikisha kwamba zinatupwa katika maeneo bora, manake mazingira yanaathirika, viumbe vya majini vinaathirika, na hivyo basi ni athari ambayo inatarajiwa kuongezeka katika siku za usoni ikiwa hakuna hatua ambazo zitachukuliwa. Na basi kufikia hapo mie sina la ziada ila kutamatisha kipindi cha Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama na vile vile wote waliofanikisha taarifa hizi. Kumbuka ya kwamba mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Tayari namuona mwenzangu Jackie Wambiro yuko studio tayari kukupasha hayo yote. Lakini mie sina la ziada, tukutane tena hapo kesho majaliwa. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.